Yesu, wewe ita tu Yesu. Wewe mwite tu Yesu. Mwambie Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Wewe unasema tu Yesu. Shout mwambie Yesu. Ita mwite. Mwambie Yesu. Mimi nitakuwa naomba. Nguvu ya Mungu itashuka juu yako. Ukiona unanena kwa lugha endelea, ukiona lugha zinabadilika endelea usijizuie. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nguvu yako ishuke. Watoto wako wako tayari wamekaa mkao wa kupokea nguvu yako. Watoto wako Yesu wamekaa mkao wa kupokea uweza utokao juu. Kama ulivyoahidi katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Watoto wako wako mikononi mwako. Wamekaa kupokea nguvu yako, kupokea uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yao. Roho Mtakatifu ja sasa. Roho Mtakatifu ja ndani yao. Wapokee nguvu yako. Wapokee uweza. Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Yesu. Wapokee nguvu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Mama, baba, fungua moyo wako sasa. Fungua moyo wako, endelea kushout mwambie Yesu. Ita Yesu. Ukiona lugha zinabadilika, unanena kwa lugha endelea. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Mashaka yanaondoka. Hofu inaondoka. Magonjwa yanaondoka. Roho Mtakatifu anaposhuka juu yako, nguvu za giza zinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Minyororo inavunjika. Roho Mtakatifu anaposhuka juu yako, endelea kuita Yesu. Jiachilie sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Namuita Roho Mtakatifu. Shuka kwa watoto wako. Wajaze sasa. Jaa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka hapo kama umeme. Inashuka. Moto wa Roho Mtakatifu. Unashuka juu yako. Moto wa Roho Mtakatifu unashuka juu yako. Moto unashuka. Unashuka sasa. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Receive the power of the Holy Spirit. Pokea sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Shika simu yako vizuri. Nguvu ya Roho Mtakatifu inajaa ndani yako. Wengine unasikia kama umeme unapita kwenye simu. That's the power of the Holy Spirit.
the Holy Ghost katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Jiachilie sasa. Jiachilie sasa. Jiachilie. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako mama. Fungua moyo wako mama. Fungua moyo wako. Unapofungua moyo wako, unapofungua moyo wako, anajaa sasa. Anajaa sasa. Anajaa sasa. Unapokea nguvu. Unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea sasa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sasa. Pokea. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Jiachilie mama, jiachilie baba, sasa baba, jiachilie, achia moyo wako, fungua moyo wako, Roho Mtakatifu kapate kujaa, jaa kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, jaa sasa, endelea kuita Yesu. Wewe ambaye lugha zimebadilika, endelea kunena kwa lugha. Endelea kujiachilia. Kama machozi yanatoka, jiachilie tu. Yaache tu ya flow. Kwa sababu out of the belly there will flow the living waters. Katika jina la Yesu Kristo. Ndani yetu ita flow mito ya maji ya uzima. Endelea kububujika. Kama machozi yanatoka, endelea. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Inajaa ndani yako. Pokea nguvu ya maombi. Pokea nguvu ya kusoma neno. Pokea sasa. Pokea. Receive that power. Receive in the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea juu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inatembea. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Receive the power of the Holy Spirit. Receive in the name of Jesus. Receive that power of the Holy Spirit. Receive in the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa. Inapita, inatembea. Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Inapita sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Jiachilie sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Baba jiachilie. Mama jiachilie. Achilia moyo wako. Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anatembea sasa. Roho Mtakatifu anatembea na kufanya upya. Anakufanya upya. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Inashuka. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Omba mama. Mwite Yesu. Mwite Yesu sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Inapita kuanzia utosini mpaka unyawa miguu. Inapita kwenye mikono. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mikono yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mikono. Kwa jina la Yesu Kristo. Receive the power of the Holy Ghost. Receive that power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mwili. Inapita kwenye mikono yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Inatembea. Inapita sasa. Endelea kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako.
shuka juu yako, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, inashuka sasa, inashuka. Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, naomba niendelee kuomba, endelea katika jina la Yesu Kristo. Endelea. Watoto waendelee kuomba, vijana waendelee kuomba, baba endelee kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Receive the power, power of the Holy Ghost, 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 power of the Holy Ghost. Receive the power, receive that power, receive the power of the Holy Spirit in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho Mtakatifu kujaze, Roho Mtakatifu kujaze, Roho Mtakatifu kujaze, Roho Mtakatifu kujaze. Jaza sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ijae. Jaza sasa in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Jaa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ipo juu yako. Jiachilie sasa. Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anaingia. Yesu anasema nipo mlangoni na bisha, yote atakayenifungulia ndiingie ndani yake, nami nitafanya makazi, nami nitakaa ndani yake, atakula nami, nami nitakula naye, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni ahadi ambayo Yesu ameahidi kwamba yupo mlangoni anabisha. Fungua moyo wako mama, Roho Mtakatifu aingie akufanye upya sasa, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anajaa. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa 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 Roho Mtakatifu. Pokea sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mikono. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye mikono yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye hiyo mikono. Inapita sasa. Kama umeme, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa. Inapita kwenye mikono yako. Inapita kwenye miguu yako. Inapita kwenye uso wako. Inapita kwenye tumbo lako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Moto Roho Mtakatifu. Moto Roho Mtakatifu. Alisema atatubatiza kwa Roho na kwa moto. Aliahidi kwamba atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Yesu anakubatiza kwa Roho wake. Yesu anakubatiza katika moto. Sasa hivi jiachilie, funguka. Achia moyo wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Endelea kujiachilia, jiachilie. Watu wanajaa sasa. Watu wananena kwa lugha. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Achia, fungua kinywa chako baba. Fungua kinywa chako mama. Fungua, mwite Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Fungua moyo wako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, inapita sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Funguka. Achia moyo wako. Roho Mtakatifu apite. Roho Mtakatifu anatembea. Sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu ipo juu yako katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. That's the power of the Holy Ghost, that's the power of the Holy Spirit, power
power of the Holy Spirit, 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 power of the Holy Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa. Afungua moyo wako, fungua kinywa chako, endelea kuita Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kuita Yesu, endelea kuita Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yako. In the name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Yesu Kristo ajazo kutoako, furika ndani yao, furika ndani yao, furika Yesu, furika, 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 furika Yesu, furika, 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 furika. Achilia moyo wako, fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anajia, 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 Roho Mtakatifu anajia. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kama lugha nyingine zinakuja, endelea kunena kwa lugha, endelea kubobojika. Kama machozi yanakuja, bubujika. Kama furaha inakuja, unacheka, endelea, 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 endelea. That's the joy of the Lord, that's the joy of the Lord, that's the joy of the Lord Jesus, that's the joy of the Lord Jesus. Joy of the Lord, joy of the Lord, joy of the Lord Jesus, joy of the Lord Jesus, joy of the Lord Jesus. Receive that power, receive that power, receive the power of the Holy Ghost, receive power of the Holy Spirit, receive that power of the Holy Spirit, receive that power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Oh, rakashaka rabakosa likete pekora likese kromosa likaroska pa likese rokosa lakapakora pashaka likete keseka ronke keseka role kesi role kete roli kasa ronte kesaka roli kasi karabakora likese kerabakora lakapasukora likete kesi karaba likasi karabakora likasi karabasi ronte kese kepeke lapa rosi karabakosa rikasi karabakora likasi hori hara sori haria so rika sori harosi taro likasi hori harasi roli kasi horakatika rose repo rika rosta rika rosta rika so rika to rika si rontera rusi frako rika so preki roli kasi pro rika rose preki roli saparo kosika rakasi kora payote roli kapayu reke pebu reke pekora rika si harosa rika troska pra rika so preke rusi karo pakatike pakaro leke pekora reke pekosa reke pekese rupakasi roli kasi horakasi kora pa Robi che sei, rolia so, rica sobrica, rossi carropa cari, rossi bracosca pra, le che sepe, nella comba, nella comba, rompa che ti fanno già, rompa che ti fanno già, rompa che ti fanno già, can feel the power of the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Horikasi karabakora.
Receive the power.
power. Receive that power, the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Spirit. Receive that power. Receive the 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 power of the Holy Ghost. Receive that power of the Holy Spirit. Receive that power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. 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 Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Power of the Holy Ghost. Receive that power. Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. Move your own takatifu juu yako. Move your own takatifu juu yako. Move your own takatifu juu yako. In the name of Jesus. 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 The power of the Holy Ghost. Power. Move your own takatifu juu yako. Move your own takatifu juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Move your own takatifu na shuka. Move your own takatifu na shuka juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Yashiri endelea kuomba. Endelea kumwita Yesu. Endelea kumwita Yesu. Endelea kumwita Yesu. Yesu akupe nguvu ya kuomba. Yesu akupe nguvu ya kuomba. Yesu akupe kiu ya kuomba. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kataa maisha kukaa bila kuomba. Kataa maisha kukaa bila kuomba. Kataa maisha kukaa bila kusoma neno. Kataa hayo maisha. Mwite Yesu. Mwambie Yesu, nijaze na roho wako leo. Nijaze na roho wako leo. Nijaze na roho wako. Nijaze na roho wako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Receive, receive, receive the power. Receive the power. Receive the power. Power of the Holy Spirit. In the name of Jesus, receive the power. Receive that power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Ghost. Yes, of course, I can't. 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 Yes, of course
nguvu ya Roho Mtakatifu ipite, ipita, pita, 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 pita. Roho Mtakatifu tembea, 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 tembea sasa. Tembea sasa, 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 tembea, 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 tembea sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ukaufu unaondoka, ukaufu unaondoka, ukaufu unaondoka, ukaufu unaondoka, ukaukiwa unaondoka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jechini mama, jechini baba, jechini, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, usilale, shetani asikwambie lala, katika jina la Yesu. Kataa usingize, kataa usingize, kataa kulala, endelea kuomba, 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 endelea kumuita Yesu, katika jina la Yesu Kristo, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu. Mwite, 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 mwite sasa, mwite sasa, mwite sasa, mwite sasa, mwite sasa, mwite sasa, endelea kumuita Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, endelea kuomba, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite, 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 mwite sasa, mwite sasa, mwite sasa, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu ashuke juu yako, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu shuka, nguvu ya Roho Mtakatifu shuka, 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 shuka juu yao, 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 receive the power, power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, moto Roho Mtakatifu, moto, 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 shuka juu yao, shuka juu yao, moto, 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 Roho Mtakatifu, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto, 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 moto. Kemea kila roho ambazo zinakuwa zinakuzuia kuomba, kila roho ambazo zinakuzuia kuomba, kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho. Tumeanza kukemea, kemea sasa kila roho ambazo zinakuzuia kuomba, kila roho ambayo wewe inakuzuia kuomba, kemea kila roho ambayo wewe inakuzuia kusoma neno, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inakuzuia kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kemea kila roho ambayo inakuzuia kuomba, kemea kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kila roho ambayo inakuzuia kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo imekaa kwenye mwili wako yeye wewe inakuzuia tu kuomba kwa jina la Yesu Kristo, tunakemea, tunakemea, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, come out, come out, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo inakuzuia kuomba imekaa kwenye maisha yako, imekaa kwenye maisha yako, kila unataka kuomba unasikia usingizi, roho hiyo kaa kwenye maisha yako, inakuzuia kuomba, inazuia familia yako usiombe kwa jina la Yesu Kristo, inaachia sasa, achia, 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 achia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia. Kila roho inakuzuia usiombe, achia kwa kila roho inakuzuia usiombe kwa jina la Yesu Kristo, achia. Come out in the name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus, achia, achia, achia. Roho uliyekaa kwenye kichwa, roho uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye kiuno, kwa jina la Yesu, uliyekaa kwenye magoti, uliyekaa kwenye miguu, kwa jina la Yesu, uliyekaa kwenye mikono, kwa jina la Yesu, unayozuia usiombe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Come out, chomoka, achia, chomoka, achia kwa jina la Yesu Kristo, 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 achia, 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 achia. Roho zote, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Roho zinazokataa, roho zinazokataza usiombe, roho zinazokataza usisome neno, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Huna mamlaka, huna mamlaka, katika jina lipitalo majina yote. Thank you Jesus, amen.
tunaenda kuombea matumbo yao, matumbo ya kina mama, tunaenda kuombea matumbo yao. Kwa tutusome kwanza Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati, tunaenda kuombea maombi matumbo ya kina mama. Usichoke, usilale mpaka tumalize, mpaka saa 9 mpaka tumalize. Okay, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 24. Nitasoma. Biblia inasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Watabarikiwa. Watabarikiwa. Watabarikiwa wote. Okay, kwa tunaenda kuomba, tunaenda kuombea sasa matumbo hayo. Kama wewe ni mama, weka mkono wako tumboni. Na kama ni baba, maana yake na wewe una mke au hata una, lakini weka mkono tumboni. Tutaombea tumbo la uzao wako. Weka mkono wako tumboni. Tutaenda kukemea kila magonjwa yanayotesa kila mama. Hii ni fibroids, ovarian cyst, cervical cancer, mayoma, yoyote, ugonjwa wote ambao unasumbua kila mama. Wote ule, matumbo ya period na kadhalika. Yoyote ugonjwa kina mama wote ule. Tutakemea. Vitu vinavyotembea tumboni. Kuna watu ambao wanasikia vitu vinatembea tumboni. Vitu tutakemea. Kuna vitu watu wanasikia tumbo linajaa gesi na unguruma, hata mtu yuko mbali anasikia vitu vinaunguruma tumboni. Vyote tunakemea. Tutakemea vitu vinaunguruma tumboni. Kwa weka mkono. Kwa vyote ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatuongoza hapa. Tutakemea. Vingine ambavyo unajua wewe, wewe unajua tumbo lako lina shida gani? Uzao wako una shida gani? Watoto wako una shida gani? Wewe weka mkono kwa tumbo lako afu ombea uzao wako. Ombea uzao wako. Okay, tutaomba sasa. Weka mkono tumboni. Tunaomba. Yesu Kristo Nazareti, wewe ni Mungu unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yesu, gusa matumbo ya watoto wako. Gusa matumbo ya watoto wako. Gusa matumbo ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Kila matumbo, matumbo ya watoto wako Bwana Yesu, yafungue sasa, yafungue sasa, yafungue sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye matumbo hayo. Ipite, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye tumbo la baba huyu, ipite kwenye tumbo la mama huyu. Sasa, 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 sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inapita, inapita. Inapita kwenye matumbo yao, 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 inapita, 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 inapita. Nguvu ya Roho Mtakatifu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuombea tumbo lako, endelea kuombea tumbo lako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kwenye tumbo lako, inafungua ile tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo funguka, tumbo funguka, tumbo funguka, tumbo funguka, funguka sasa kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe pepo uliyekaa kwenye tumbo kwa jina la Yesu Kristo, come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. We pepo leka kwenye tumbo. We pepo leka kwenye tumbo. We pepo leka kwenye tumbo. I command you right now in the name of Jesus. I command you right now in the name of Jesus. I command you right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Come out. We pepo uleka tumboni. We pepo uleka tumboni. Uleka kwenye ovary. Uliyekaa kwenye fallopian tubes, uliyekaa kwenye uterus, uliyekaa kwenye cervix, I command you right now in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Achia matumbo yao. Achia matumbo yao. Kwa jina la Yesu, come out, come out, come out. Vyote vilivyokaa tumboni, vichomoke, vichomoke, vichomoke. Mirija hiyo ziba, mirija hiyo ziba, mirija hiyo zibuke. Kila uchafu uliokaa kwenye mirija, funguka, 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 funguka. Mirija ichomoke, ifunguke, funguka, funguka, funguka. Vilivyo ziba vichomoke, vitoke. Haya, funguka, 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 funguka. Mirija ifunguke, mirija ifunguke. Kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka. Kwa damu ya Yesu Kristo, funguka, kwa damu ya Yesu Kristo, funguka, kwa damu ya Yesu Kristo, funguka, kwa damu ya Yesu Kristo, funguka. Kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu. Haya, funguka, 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 funguka. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye tumbo hilo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye tumbo hilo. Ifungue, ifungue uzao, fungua uzao, fungua uzao, fungua uzao, fungua uzao, fungua.
fungua. Uzao funguke, funguka, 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 funguka. Uzao funguke, uzao funguke, uzao funguke. Matumbo yaliyofungwa, matumbo yaliyofungwa kwamba hata za viapo vya kipepo vilivyo hapo, kwamba tumbo hili litazaa kwa jina la Yesu Kristo. Viapo vilivyo hapo kwamba tumbo hili litazaa kwa operation na viamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu. Kila viapo vilivyo hapo kwamba tumbo hili litazaa kufa kufa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka. Uzao wa tumbo hili umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Uzao wa tumbo hili umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu. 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 Vilivyokatwa mboni. Vilivyokatwa mboni kwa damu ya Yesu Kristo. Vilivyokatwa mboni kwa damu ya Yesu Kristo. Vilivyokatwa mboni kwa damu ya Yesu Kristo. Vifunguke. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea. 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 Pepo lika kwenye tumbo. Pepo lika kwenye tumbo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo lika kwenye tumbo. Chomoka, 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 chomoka. Ulieka kwenye tumbo kama fibroid. Ulieka kwenye tumbo kama uvimbe. Chomoka, chomoka, chomoka. Ulieka kwenye tumbo kama cyst. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, chomoka, chomoka. Vyote uliyekaa kwenye tumbo kama madonda ya tumbo, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, chomoka, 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 chia, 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 chia. We pepo uliyekaa kwenye tumbo kama PID, uliyekaa kwenye tumbo kama UTI, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekaa kwenye kwa uzazi kama cervical, kwa jina la Yesu Kristo. Kama cancer, chomoka, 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 chomoka. Uliyekaa kama uvimbe, chomoka, huo uvimbe uchomoke, huo uvimbe uchomoke, huo uvimbe uchomoke. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. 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 Chomoka chia, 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 chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Vyote vichomoke, vichomoke vyote, vichomoke vyote, vichomoke hizo fibroid zote zing'oke, hizo fibroid zote zing'oke, hizo fibroid zote. Maumivu ya tumbo wakati wa period yote chomoka, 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 chomoka. Maumivu yote wakati wa hedhi yote yachomoke. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila maumivu ya kila namna, maumivu ya kila namna, maumivu ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia. Chomoka kwa kila ugonjwa uliokaa kwenye tumbo lake, iwe ni constipation, iwe ni hemorrhoid, kwa jina la Yesu hiyo pain iondoke. Kwa jina la Yesu Kristo, constipation, chronic constipation, na I command right now in the name of Jesus, come out. Come out in the name of Jesus. Ile chronic constipation haina mamlaka. Madonda ya tumbo hizo asa, iwe stomach asa, yudino, kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Come out in the name of Jesus. Kila magonjwa ya tumbo yaliyokaa kwenye tumbo lake, kila magonjwa ya tumbo yaliyokaa kwenye tumbo lake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka chia, chomoka chia, chomoka chia. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia. Mama endelea kuomba, baba endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua tumbo lako, fungua tumbo lako kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lifunguke, tumbo lifunguke, tumbo lifunguke, tumbo lifunguke, tumbo lifunguke. Tumbo funguka, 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 funguka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumbo funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Tumbo funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Tumbo funguka kwa damu ya Yesu. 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 Tumbo funguka. Tumbo funguka. Tumbo funguka. Tumbo funguka. Tumbo funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu. Tumbo funguka, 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 funguka. Funguka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka. Funguka, funguka, funguka. Kile kilichokaa kwenye tumbo kama gesi, gesi ambayo inaunguruma kila wakati, hujui ni nini kimekaa kwenye tumbo kinaunguruma, kwa jina la Yesu Kristo, hivyo vilivyounguruma kwenye tumbo chomoke, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Vilivyokaa kwenye tumbo vinavyounguruma, vinavyounguruma kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, pepo lika kwenye tumbo unayounguruma, kwa jina la Yesu Kristo, come out, come out in the name of Jesus, come out in the name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Kila pepo, pepo uliyekaa kwenye tumbo, pepo uliyekaa kwenye tumbo, pepo uliyekaa kwenye tumbo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Come out in the name of Jesus, come out in the name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Kila pepo uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa tumboni, I command you right now in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Lose the grip and go. Come out. Come out. Achia matumbo yao. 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 Kila matumbo iliyopandikiziwa uchawi uganga wa kila namna uliopandikizwa kwenye matumbo yao. Huo uganga uliopandikizwa kwenye matumbo uchomoke. Uganga uliopandikizwa kwenye matumbo uchomoke. Chomoka, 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 chomoka. Huo uganga uliopandikizwa kwenye matumbo yao. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kila vilivyopandikizwa kwenye matumbo. Kila vilivyopandikizwa kwenye matumbo yao. Kila vilivyopandikizwa kwenye matumbo yao. Kila vilivyopandikizwa kwenye matumbo yao. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Vilivyopandikizwa kwenye matumbo. Vilivyopandikizwa kwenye matumbo. Vinavyotembea tumboni. Kila vinavyotembea tumboni. Kila vinavyotembea tumboni. Kila vinavyotembea tumboni. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Vyovyote vinavyotembea tumboni. Pepo unayetembea kwenye tumbo. I command you right now in the name of Jesus. Come out. Unayetembea tumboni. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Amen. Kwa tuombe hiki kingine. Vitu ulivyolishwa tumboni. Ulivyolishwa kwenye tumboni. Ambavyo vimekaa tumboni. Vimo ndani ya tumbo yako. Ulivyolishwa kwa waganga wa kienyeji. Ulivyolishwa kwenye ndoto. Ulivyolishwa kwenye matambiko. Tutaenda kuombea hivyo vitu. Kuna vitu ambavyo umeenda kwenu labda wamekulisha, umeshinja mbuzi, umekula na kadhalika, umekula makaburini, whatever, sema yote hapo umelishwa. Kuna vitu ambavyo umelishwa kwenye ndoto kwa waganga wa kienyeji, labda ulienda kwa kutokujua, so you don't care, lakini walikulisha vitu, ulilishwa kwenye ndoto. Ndoto zako unaota unakula na unajua unakula nini, lakini unakula, unalishwa, ukiamka unakuta tumbo limejaa kadhalika na kadhalika. Kwa tutaenda kuombea hivi vitu vitoke ndani ya matumbo yetu. Mithali, tutasoma Mithali 23 mstari wa 8. Mithali 23 mstari wa 8. Usichoke mama, usichoke, tunamalizia bado 1 hour. Don't worry. Usichoke. Usichoke. Tusome Mithali. Mithali sura ya 23 mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Tonge lile ulilokula utalitapika. Tonge lile ulilokula utalitapika. Tonge lile ulilokulisha kwenye ndoto utalitapika. Tonge lile ulilokulisha kwenye ndoto utalitapika. Tonge lile ulilokulisha kwa waganga wa kienyeji, madawa ulilokulisha kwa waganga wa kienyeji utayatapika. Madawa ulilokulisha kwa kujua au kwa kutokujua, lakini ulikulisha, utayatapika. Yanatoka. Yanatapikwa yote, yanatoka. Weka mkono wako kwenye tumbo. Weka mkono wako kwenye tumbo. Weka mkono wako kwenye tumbo. Tunaanza kukemea hivyo vilivyokaa ndani ya tumbo ulivyolishwa kwenye ndoto. Tunaanza kukemea vyote vilivyokaa kwenye tumbo ulivyolishwa, sehemu yoyote wewe unajua au hujui. Vyote ulivyokulisha, vyote, vyote. Kuna vitu vingine unataka unalishwa bila kujua. Wengine wamekaa vitu kwenye soda, wengine wamekaa nini? Kijana amekupenda, ameenda kununua vitu, ameweka ndani yako. Au binti amekupenda, amekuwekea vitu kwenye chakula na kadhalika, lakini hujui vimo ndani ya tumbo lako na vinakucontrol, vinakuendesha. Mke wako amekuwekea kwenye chakula, lakini vinakuendesha. Mumeo amekuwekea kwenye chakula, vinakuendesha. Hujui, unaona, hujui nini kinatokea. Nini kinatokea? Au mtu mke wako, mumeo ameenda huko, amewekewa vitu, hujui nini kinatokea. Hujui mbona mume wangu amebadilika? Mbona mume wangu kwa hivi? Lakini kuna vitu ndani vimewekwa. Ombea hayo matumbo. Weka mkono wako kwenye tumbo. Tuombe sasa. Katika jina la Yesu Kristo, tunakemea kila roho. Kila roho zilizokaa kwenye matumbo yao. Kila roho zilizokaa kwenye matumbo yao kupitia kulishwa vitu, kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Vitu walivyolishwa, vilivyokaa ndani ya tumbo, vilivyokaa ndani ya tumbo, walivyolishwa kwenye ndoto, walivyolishwa kwenye ndoto, vitapigwa vyote vitoke.
vitapigwa vile vitoto vilivyolishwa kwenye ndoto vyote vichomoke vyote walivyolishwa kwenye ndoto vyote vichomoke viondoke, vitapigwa vitoto vichewe vyote vitoke, wavibewe vyote vitoke katika jina la Yesu Kristo vyote vitapigwa vitoke walivyolishwa kwenye ndoto, walivyolishwa kwa waganga wa kienyeji, walivyolishwa kwenye matambiko, vichomoke kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina, tunang'oa vyote, viamuru vyote vitoke, viamuru, weka mama tumbo, mkono wako kwenye tumbo, kemea vitoke, viamuru vyote, unavijua ulivyolishwa au uzembe, vitoke vyote, amuru vyote vitoke, kwa jina la Yesu Kristo, vyote ulivyolishwa, vitapigwa vitoke, ulivyolishwa, kila tonge, walilolishwa, vitapigwa kama neno la Mungu linavyosema katika Mithali 28, kwa jina la Yesu Kristo, vitapigwa vitoke kwa jina la Yesu Kristo, vilivyokaa tumboni, walivyolishwa kwenye matambiko, walivyolishwa kwa waganga wa kienyeji, kwa kujua au kutokujua, vilivyokaa ndani ya tumbo, walivyolishwa kwenye ndoto, kwa jina la Yesu Kristo, vichomoke, chomoka. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo, vyote vichomoke. Walivyolishwa kwenye ndoto, vinachomoka, vinatoka, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo, chomoka, ondoka, vilivyokaa kwenye tumbo, ulivyolishwa na mganga wa kienyeji, ulivyolishwa kwenye ndoto, kwa kujua au kutokujua, vilivyokaa kwenye tumbo, we command them in the name of Jesus. Tunaviamuru kwa damu ya Yesu Kristo, vichomoke, vitapigwa vyote. Mama, unashangaa tumbo linakuwa kubwa, hujui ni nini kimetokea, unajiuliza na mimba, wakati unapima mimba hauna, lakini unashangaa tumbo linakuwa kubwa, weka mkono kwenye tumbo lako, command, unashangaa tumbo lako linakuwa kubwa na hujui kwa nini. Unaweka diet lakini unashangaa tumbo lipungui, liko vile vile, unajui kwa nini. Mama, weka mkono wako kwenye tumbo, and then command vilivyokaa kwenye tumbo kwa jina la Yesu Kristo, command vitoke, vichomoke vyote, uvialishe vyote, vitapigwa vyote, vichomoke vyote, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo, vichomoke vyote, chomoka, ondoka, kwa jina la Yesu Kristo, come out, vyote vitapigwa vitoke, vilivyokaa kwenye tumbo, leo hamtakaa humo, mtatoka tu. Pepo uliyekaa kwenye tumbo utatoka tu. Umemtesa baba huyu miaka mingi, umemtesa mama huyu miaka mingi, utatoka. Chomoka, utoke. Mmemfanya kwa utumwa kwa miaka mingi. Chomoka, utoke. Vitapigwa vyote vitoke. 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 Vitapigwa vy
vinachomoka, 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 vinachomoka. Hivyo vilivyokaa kwenye tumbo lako vinavyosababisha PID. PID isiyoisha. UTI isiyoisha. Weka mkono kwenye tumbo mama, weka kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo. Kemea hivyo vitu. Kemea hizo UTI zimetosha. Hizo PID zimetosha. Kwa jina umemeza antibiotic imetosha. Imetosha. Kemea, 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 kemea. Kemea, kemea. Usikubali kuendelea kumeza hizo. Endelea kukemea hizo peko. Kemea kwa jina Yesu Kristo. Kemea kwa jina Yesu Kristo. Kemea kwa jina Yesu Kristo. Umekuwa mteja wa pharmacy na hospitali miaka mingi ya kutosha. Hiyo UTI imekaa hapo, imetosha, imetosha, imetosha. PID imetosha. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, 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 chomoka. Chomoka kwa jina. Vilivyopandikizwa kwenye tumbo, ulivyolishwa, vinatapikwa vyote vinatoka. Vinatapikwa vyote. Anavicheua vyote vinatoka. Anavibeua, wengine anabeua vinatoka, wengine anavibeua, vinatoka, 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 vinatoka. Vinatoka vyote, vinatoka vyote, vinatoka, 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 vinatoka. Wengine wanavibeua vinatoka. Vinatoka, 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 vinatoka. Vinachomoka, vinaondoka. Vinachomoka vyote vinaondoka. Vinachomoka, vinachomoka, vinachomoka. Vinachomoka. Hivyo pepo. Vilivyokaa kama vichomi. Vilivyokaa kama vichomi. Unasikia tu vichomi vinachoma, vinachoma. Pepo likaa kama vichomi kwenye hilo tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo chomoka. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Unakaa kama vichomi. Wewe pepo likaa kama vichomi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo chomoka. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Una mamlaka. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo, una mamlaka wewe pepo. Uliyekaa kama vichomi. Uliyekaa kama vichomi. Uliyekaa kama vichomi. Uliyekaa kama vichomi. Vyote vitoke, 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 vitapiko vyote, vitapiko vyote vitoke. Vitapiko, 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 vitapiko. Vitapiko vitoke. Vitapiko vitoke. Vitapiko vitoke. Vitapiko vyote vitoke. Vitapiko vyote vitoke. Vinatoka, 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 vinatoka. Vinatoka vyote. Vitapiko vyote vinatoka, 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 vinatapikwa. Wengine wajisaidia aje ndogo, aje kubwa, vyote vinatoka, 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 vinatoka. Vinatoka, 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 vinatoka vyote, vinatoka vyote, vinatoka vyote, viache vitoke, viache vitoke, viache vitoke, viache vitoke. Kama unasikia kichefuchefu viache vitoke. Kama unasikia kichefu viache, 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 viache vitoke. Viache vitoke, viache vitoke, viache vinatoka, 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 vinatoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama unapiga miayo viache vitoke, viache vitoke, viache vitoke, vinakimbia. Kama unabeua, kama unachewa viache vitoke. Kama unatapika viache vitoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa damu ya Yesu. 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 Chomoka. Vinachomoka. Vinachomoka vyote, vinachomoka vinatoka, vinachomoka vinatoka, vinachomoka vinatoka, vinachomoka vinatoka, vinachomoka vyote vinatoka. Come out, come out, come out, come out. Uliyekaa kama vichomi, uliyekaa kama vichomi, uliyekaa kama vichomi, uliyekaa kwenye kiuno, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye kitovu, wewe pepo, uliyekaa kwenye kitovu, kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Vinachomoka, vinachomoka, vinachomoka. Vyote vinachomoka, vinachomoka, vinachomoka vyote, vinachomoka vyote. Vinachomoka, vinachomoka. Kemea hivyo pepo. Kemea, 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 kemea. Kemea, kemea, kemea tu. Kemea, kemea vyote. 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 Moto Roho Mtakatifu unapita. Unachoma, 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 vinachomoka, vinachomoka. Wengine vimekaa kwenye kifua. Walivuta kwa hewa, vimekaa kifuani, vyote watavikooa. Ukisikia vinakooa, vinatoka, vinatoka. Wengine wanakooa sasa, vinatoka, vinachomoka. Unasikia vinakooa, unasikia unakooa, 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 vinatoka, vinatoka, viache vitoke. Vingine vimekwama kwenye koo, weka mkono kwenye koo. Kama unaona vimekwama kwenye koo, weka mkono kwenye koo. Command vitoke, command vitoke, command vitoke, command vitoke, command vitoke, command vitoke. Vilivyokwama kwenye koo, vilivyokaa kwenye mapafu, chomoka, chomoka, chomoka. Ulikaa kwenye mapafu kama asthma, ulikaa kwenye mapafu kama allergy. Come out, come out. Vichomoka, chomoka, chomoka, chomoka. Vilivyokaa kwenye mapafu kama asthma, kama asthma, kama asthma, kama asthma, kama asthma. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekaa kwenye mapafu, uliyekaa kwenye mapafu, kwenye trachea. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye branches, kwenye alveoli. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Come out, come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Vilivyokaa kama asthma, vilivyokaa kama asthma, vilivyokaa kama asthma, kikohozi kisichopona, kikohozi kisichopona, mafua yasiyokoma, kwa jina la Yesu Kristo, yanachomoka, yanachomoka. O mama, omba, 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 baba, omba, omba. Vinachomoka, vinaondoka. Usikubali vikakaa hapo. Kikohozi kisichokoma, kikohozi kisichokoma, mafua yasiyokoma, kwa jina la Yesu Kristo, yanachomoka, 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 wanachomoka, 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 wanachomoka. Nyama puani zikauke, kwa jina la Yesu Kristo. Nyama puani, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka. Kwa jina la Yesu Kristo, chomoka athima, chomoka athima, chomoka athima, chomoka athima, chomoka. Achia mapafu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina mapafu.
ewe huu. Athima ya kila nanga. Athima ya kila namba. Chomoka iwe ya kurithi. Chomoka kwa jina la Kristo. Chomoka kwa jina la Kristo. Chomoka kwa jina la Kristo. Nyama za kwenye pua zikauke. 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 Kwa jina la Kristo. Kwa jina la Kristo. Kwa jina la Kristo. Hizo nyama za kwenye pua kauka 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 kauka. Kama una tatizo kwenye pua, weka mkono kwenye pua yako. Kwa jina la Kristo. Weka mkono kwenye pua. Kama una tatizo kwenye kifua, weka mkono kwenye kifua chako. Weka mkono kwenye kifua chako. Kama una tatizo la moyo, weka mkono kwenye kifua. Kwa jina la Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa, inafungua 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 sasa. Inafungua sasa, inafungua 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 sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Una tatizo la migraine headache, chomoka. Una tatizo la kipanda uso, migraine headache, weka mkono kwenye kichwa. Una tatizo la kizunguzungu, unajua kizunguzungu kinatoka wapi? Una tatizo la kizunguzungu, mara kwa mara kizunguzungu, mara kwa mara kizunguzungu, mara kwa mara kizunguzungu, weka mkono kwenye kichwa, weka mkono kwenye kichwa, weka mkono kwenye kichwa. Tunakemea hiyo migraine headache. Tunakemea hicho kizunguzungu kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka migraine headache. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo migraine headache. Migraine headache. Migraine headache. Migraine headache. Chomoka, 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 chomoka. Kizunguzungu kichomoke. Kizunguzungu kichomoke. Kizunguzungu kichomoke. Kizunguzungu chomoka, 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 chomoka. Pepo nesa mshike kizunguzungu. Chomoka, achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia kizunguzungu, achia, achia, achia. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Pepo wa kizunguzungu, huna mamlaka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out. Come out. Kizunguzungu hakina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo wawe huru. Kwa jina la Yesu Kristo wawe huru. Katika jina lipitalo majina yote. Thank you Jesus. Amen. Kwa tunaombea, tunaenda kuvunja maagano. Kila hitaji tutaombea, haina shida. Nimeandika yote tutaombea. Wala usihofu. Usiondoke mapema, tutaombea yote. Okay. Tuenda kuvunja maagano. Tunavunja maagano. Maagano ambayo umefanya kwa kujua au kwa kutokujua, whatever. Umefanya kwa kujua au kutokujua. Kwa hiyo twende tusome Mathayo sura 26 mstari wa 28. Mathayo sura 26 mstari wa 28. Mathayo 26, tutavunja maagano. Kuna maagano ambayo umefanya kwenye ndoto bila kujua. Mathayo 26 mstari wa 28. Mathayo 26 mstari wa 28. Fungua Mathayo 26 mstari wa 28. Nadhani umefika. Okay. Mathayo 26 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa sisi tupo kwenye agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Kwa Yesu alitufungua mbali na kila maagano, akatuweka huru. Yesu alitufungua mbali na kila maagano ya kila namna, akatuweka huru. Kwa tupo huru kwenye kutoka kwenye hayo maagano ya kila namna. Maagano uliyofanya kwa kujua, kwa kutokujua na kadhalika. Kama umeenda kufanya kwa waganga wa kienyeji. Kuna maagano umefanya kwenye ndoto. Ukashangaa mtu anatoka anakuoa kwenye ndoto na umjui na kuvalisha pete kwenye ndoto. Yeye anajua ni mmewa amekuoa, ni bweni mke wake. Kwenye ndoto, kwenye dream. Kwa yote tunavunja. Kuna maagano umeingizwa na mtu. Mtu alikuchukua akakupeleka kwa waganga wa kienyeji na kuinitiate huko. Hukutaka lakini alikupeleka. Kwa umeingia kwenye maagano hayo. Kwa kuna maagano mengi. Kuna maagano mengi umefanya. Mengine umefanya watu wamfanya na mpenzi wako. Ukuta kujua. Huko sekondari na kadhalika, shule ya msingi na kadhalika. Na kuendelea unakuta unafanya ukafanya maagano na mchumba wako au boyfriend wako, girlfriend wako kwa kutokujua, kwa kujua, whatever. Lakini hivyo. Lakini ukafanya agano, mfano ukachukua, wengine nilikuwa nasoma hii case, akachukua mshumaa, mwanaume akachukua mshumaa na mwanamke na mwanamke akachukua mshumaa, mwanamke akachukua mshumaa, mwanaume akachukua mshumaa, wakaiwasha together pamoja, afu wakaiunganisha pamoja, akasema tutaachana mpaka kufa, atakayemwacha mwenzie asioe au asiolewe. Wakachoma ikayuka pamoja,
And then after a few years, wakachana. Hiyo ni covenant. Wengine, wakachana damu. Wamechumbiana, wamependana kwa kweli. Ile upendo wa kwanza. Wakachana damu. Wakakaa together. Wakafanya agano la damu. Kwamba tutaachana mpaka kufa. And then, wameachana. Lakini ile covenant inaenda, ile agano inaenda kinyume nao. Yani, kila kipata mtu inakuwa skata. Inakuwa skata. Weka mkono kwenye tumbo. Tuombe hivyo vitu. In the mighty name of Jesus. Yesu. Tunavunja kila magano ya kila namna. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila magano. Ule ufanya kwa kujua kwa utakujua. Ule ingizwa na watu. Yoyote ule ingizwa na watu. Haijalishi. Kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila gano. Ule ingizwa. Kila gano. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika sasa. Vunjika sasa. Vunjika sasa. Vunjika sasa. Vunjika sasa. Vunjika sasa. Kila magano iliyofanywa. Tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja hayo magano. Tunavunja hayo magano. Tunavunja hayo magano. Tunavunja hayo magano kwa damu ya Yesu Kristo. Yanavunjika hayo magano yanavunjika kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Vunjika. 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 Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila gano in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out in the name of Jesus. Kila agano ulilofanya kwa damu, ulilofanya kwa mnyama, ulilofanya kwenye miti, ulilofanya kwa mishumaa, ulilofanya kwa maneno, iwe ni ahadi, na kila magano kila namna ulilofanya makaburini, sehemu yote magano ulilofanya na mababu, na ile kwenda kinyume nasi. Yesu, tunavunja magano hayo. Vunja hayo magano sasa, vunja magano hayo, vunja magano. Kwa jina la Yesu Kristo, vunjika. Vunjika sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika sasa. Uliokula nyama makaburini kupitia covenant. Magano uliofanya kwenye makaburi kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika. Vunjika uliofanya na boyfriend au girlfriend kwa kutokujua, kwa jina la Yesu kwa kujua. Kwa jina la Yesu vunjika. Vunjika. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila magano tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo kinyume na maisha yao. Magano ya kila namna tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila magano tunayavunja kwa damu ya Yesu. Tunayavunja kwa damu ya Yesu. Magano yanavunjika sasa. Tunavunja kwa damu ya Yesu. Tunavunja hayo magano. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja hayo magano kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Magano yanavunjika. Kwa damu ya Yesu Kristo. Magano yanavunjika. Yanavunjika sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja magano. Tunavunja kwa damu ya Yesu. Endelea kuvunja. Mama, endelea kuvunja hayo magano. Mama, umefanya agano. Kaenda kwa mganga, ukafanya agano, ukatoa fedha. Ya kuchumi wako kayumba kulikweli. Kemea huyo mganga anayechukua fedha zako kupitia ulienda tu kutafuta msaada, lakini akakufunga. Kupitia fedha yako. Ombea mama mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Vunja hayo magano. Vunja. Kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja kwa damu ya Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Magano yoyote yale. Ulikupa dawa utumie wakupende. Sasa hizo dawa zimeenda kinyume na wewe. Walikupa dawa mwanaume akupende.
And then mambo yanaenda kinyume na wewe. Mambo yanaenda kinyume na wewe. Yule mwanaume akutaki tena. Vunja ya maagano. Vunja hiki kitu. Dada, vunja hiki kitu. Vunja hiki kitu dada. Ama vunja hiki kitu. Vunja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Vunja hiki kitu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na wengine kama umkunishie umepitia kwenye kitu kama hichi kama ana anavyopitia. Vunja hiki kitu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Vunja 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Vunja hiki kitu, vunja hiki kitu, vunja hiki kitu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vivunjike. By the blood of Jesus. The blood. The blood. The blood of Jesus. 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 The blood. The blood. The blood. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu Kristo. Achilia hiyo damu ya Yesu Kristo. Achilia hiyo damu ya Yesu Kristo. The blood of Jesus. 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 In the name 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 of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inakutakasa. Damu ya Yesu inakuweka huru. Mbali na hayo magano. Damu ya Yesu inakuweka huru. Damu ya Yesu inakuweka huru. Damu ya Yesu Kristo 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 inakuweka huru. Mbali na hayo magano. Damu ya Yesu inakuweka huru. Inakuweka huru. Inakuweka huru sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inakuweka huru. Damu ya Yesu Kristo inakuweka huru. Damu ya Yesu Kristo inakuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina lipitalo majina yote. Damu ya Yesu inakuweka huru. Damu ya Yesu Kristo inakuweka huru. Damu ya Yesu Kristo inakuweka huru. Sasa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inakuweka huru. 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 Damu ya Yesu inakuweka huru. Damu ya Yesu inakuweka huru sasa. Damu ya Yesu inakuweka huru. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo inakuweka huru. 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 Tuna kuombea hiki kitu. Uliofungwa nafsi. Umefungwa nafsi yako imefungwa. Uwezi kuulizwa ni vizuri. Huu ni future tena. Umekata tamaa. Tuvunje hiki kitu. Kila uliofungwa nafsi. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nafsi zifunguke. Hizo nafsi zilizofungwa na ibilisi zifunguke. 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 Zifunguke, hizo nafsi zifunguke sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo, nafsi iliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu, nafsi iliyofungwa. Afunguka, funguka iliyofungwa kwenye makaburi, iliyofungwa dalini, iliyofungwa sehemu yote kwenye milima, kwenye vichuguu. Kwa jina la Yesu Kristo ifunguke. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo, funguka sasa. Funguka, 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 funguka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi zilizofungwa zifunguke kwa damu ya Yesu. Zifunguke kwa damu ya Yesu. Zifunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Zifunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Ziwe huru. Ziwe huru. Hizo nafsi zifunguke. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi funguka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Tuenda kuombea hiki kitu, Roho Mtakatifu amenikumbusha. Tuombe ndoa na relationship zinazopitia changamoto.
Umeolewa na baba hakuwa hivyo. And now I'm change. Umeolewa na baba hakuwa hivyo, lakini now I'm change. Au mke amechange. Hakuwa hivyo, alikuwa ni mtu mzuri na nini, amechange. Tuko kumuombe sasa. Kila roho iliyosimama kwenye ndoa yako. Iwe ni ma spiritual husband, majini mahaba, whatever. Majini mahaba, spiritual wives hazina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo unachezea ndoa hii. Na kuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Come out in the mighty name of Jesus. Kila roho zinazochezea mahusiano haya. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo unamchezea mama huyu kwamba hii kila ndoa kiingia idumu. Wewe pepo unamchezea binti huyu kwamba kila mahusiano kiingia hayadumu. Wewe pepo unamchezea kijana huyu kwamba kila mahusiano yanaingia hayadumu. Kwa jina la Yesu Kristo, I command you right now in the name of Jesus. Come out. Come out in the name of Jesus. Chomoka, achia. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho, tunavunja hizo roho. Kwa jina la Yesu Kristo, vunjika. Tunakemea roho. Tunakemea roho. Inasababisha mahusiano ya binti huyu yasidumu. Wewe pepo unasababisha mahusiano ya binti huyu yasidumu. Kwa jina la Yesu Kristo, vunjika. Kila wewe pepo unasababisha ndoa za mama huyu, ndoa za baba huyu zisidumu. Wewe pepo unasababisha mahusiano ya binti huyu yasidumu. Kwa jina la Yesu Kristo, chomoka. Come out. Dada ambaye mahusiano yako hayadumu, weka mkono wako chini ya kitovu, kwenye tumbo, chini ya kitovu, weka mkono wako. Afkemei roho. Inavunja mahusiano, kemei roho. Weka mkono wako chini ya kitovu kwenye tumbo lako. Afkemei roho. Kila roho inavunja mahusiano yako, kemea. Kwa jina la Yesu Kristo, moto roho mtakatifu pita hapo kwenye tumbo. Pita kwenye tumbo hilo. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ikapo kwenye tumbo. Unavunja mahusiano na binti huyo. Unavunja mahusiano na kijana huyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Come out in the mighty name of Jesus. Huna mamlaka we pepo. Kwa jina la Yesu Kristo, come out. Unevunja mahusiano ya binti huyu. Kila mahusiano akiingia ya dumu. Wewe. Come out. Chomoka chia. Wewe jini mahaba. Kwa jina la Yesu Kristo, unemtesa binti huyu kwenye ndoto. Unemtesa kijana huyu kwenye ndoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Addiction za kila namna. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo, huna mamlaka. Kila addiction, let's command right now in the name of Jesus. Pornography, masturbation, I command you. Internet addiction. Addiction ya internet, mtu anakaa hours and hours kwenye internet, hajui anachofanya. I command that addiction in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. I command right now in the name of Jesus. Come out. Chomoka, achia. Achia maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. We pepo. Unaitesa maisha ya kijana huyu. Au binti huyu. Au mama huyu. Au baba huyu. Kila mahusiano akiingia, anaumizwa vibaya mno. We pepo, huna mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka achia. Mwachie sasa kapate kuwa huru. Ataolewa in the name of Jesus. Na huyu kijana ataoa in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Na atakutana na mtu sahihi kwa wakati sahihi. Ndoa hii itadumu. In the name of Jesus. Kila mashambulizi ya kipepo yanayotumwa kwenye ndoa hii, tunayavunja mashambulizi ya kipepo kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika, tunavunja mashambulizi hayo sasa. Kila mashambulizi ya kipepo yanayotumwa kwenye mahusiano, Kwa jina la Yesu Kristo, vunjika. In the name of kila mishale inatumwa kwenye mahusiano yako. Tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika sasa. Kila roho ya delay.
roho ya delay ivunjike. When it is a roho inafanya kazi, his spirit inafanya kazi hivi. Inafanya hivi. Ni binti au kijana upo kwenye relationship. And then days zina end up bila kurecognize. Anakwambia nitaolewa, nitakuwa mwakani, inapita. Tutakuja kwenu mwakani, inapita. Tutakuja kwenu mwakani, inapita. Au kitu kinatokea, kinaleta delay, anapata accident au anafukuzwa kazi, anakaribia, anakaribia kuja kutoa mahali, kitu kinatokea. Uchumi unavurugika. Ni kuna kitu kinatokea kinavuruga, yani kitu, yani mambo yako huwa yanachelewa, vitu delay. Kemei roho. Wengine delay iko kwenye mahusiano yao. Wengine delay ipo kwenye uchumi wao. Kila jambo zuri likitaka kutokea na fedha, delay inatokea. Kuchelewesha, kucheleweshwa. Wengine mishahara tu inacheleweshwa na kadhalika. Delay. This is the spirit. Kemei roho. In the name of Jesus. Come out, you spirit of delay. Kila roho ya delay, kemei roho ya kukuchelewesha. Kemei roho ya kukuchelewesha. Hii roho wakati mwingine inakuja kama ndoto, unaota huko shuleni, unafanya mitihani. Huko primary. Ulishamaliza muda mrefu primary, lakini unaota huko primary, huko secondary. Huko adema, kemei roho. Unaota huko nyumbani kwenu pa zamani. Kemea huko kijijini. Kemei roho ya delay inakurudisha nyuma. Baada ya kusonga mbele, uone unakoelekea faa, inakurudisha nyuma urudi primary na kadhalika. Kemei roho ya delay. In the name of Jesus, iroho ya kukuchelewesha. Kwa jina la Yesu Kristo inakuja kwa ndoto. Kwa kila namna inakuja kwa ndoto za shule na kadhalika. Kemei roho ya delay. In the name of Jesus, come out. Roho ya delay, unapata kazi. Haiki kazi inachelewa. Unakwambia tutakuita. Delay inatokea, delay. Tutakuita. Kemea roho. Sasa kwa damu ya Yesu Kristo zivunjike. Yoro ya delay. Yoro ya delay. Na ukuchelewesha. Kemea. Roho ya delay. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya delay. Kemea. Delay. Kemea roho ya delay. Kemea roho ya delay inakuchelewesha. Kemea roho ya delay haina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya delay, you spirit of delay, I command you right now in the name of Jesus. Come out. You roho ya delay. I command you right now. You spirit of delay, I command you right now in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Your spirit of delay, ivunjike. Kemea mama, kemea baba. You roho ya kukuchelewesha. Mtu amekuahidi nitakusaidia, nitakupa mtaji, lakini days zinaenda. You roho ya delay imeenda kumkaba naye pia. Kemea roho ya delay. In the name of Jesus. Mtu amekuahidi atakupeleka shule, atakusponsor, atakutafutia kazi na kadhalika. Lakini days zinazidi kwenda anachelewa. Kemea that spirit. Spirit of delay. In the name of Jesus. You spirit of delay. Come out in the mighty name of Jesus. Come out, you spirit of delay. I command you. Right now in the name of Jesus. Lose your grip. Come out in the name of Jesus. You roho ya delay. Haina mamlaka. You roho ya delay. Haina mamlaka. Roho ya kukuchelewesha. Kemea. Kemea sasa. Iondoke kwenye maisha yako. Iondoke kwenye biashara yako. Iondoke kwenye mahusiano yako. Kemea roho ya delay. Kemea. Iondoke kwenye uchumi. Iondoke kwenye mahusiano. Iondoke kwenye familia yako. Iondoke kwa mumeo. Iondoke kwa mtoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kemea. Kemea sasa. Vunja hiyo roho ya delay. Kemea. Inachomoka. Kemea.
Kemea, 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 kemea. Roho ya delay, kemea, kemea roho ya kukuchelewesha. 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 Ikemee, ikemee, kemea, kemea, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika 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 kwa jina la Yesu. Roho ya delay haina mamlaka in the name of Jesus. Come out. Vunjika. You delay. Come out. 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 Come out in the name of Jesus. You spirit of delay, I command you. I command you, spirit of delay. I command you, spirit of delay. In the name of Jesus. Roho ya kuchelewesha. Roho ya kuchelewesha. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kemea hiyo roho. Wewe unaota ndoto huko shule. Unaota huko primary, huko chekechea. Huko sekondari na kadhalika. Kemea hizo roho. Kemea hizo roho za delay zinakuchelewesha, zinakurudisha nyuma. Hizo roho za setback. Kemea hizo roho. Kemea, ona hiyo songe mbele. Wewe sio kurudi nyuma. Wewe sio za kurudi, ndoto zako ni za kusonga mbele. Ndoto zako ni za kusonga mbele. Kemea, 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 kemea. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kemea hizo roho. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. So, wengine nyuso zao shetani amezichafua, wamechafuliwa. Wanaonekana hata ukiongea vizuri unaonekana mbaya. Kila sehemu ambapo sura yako ikifika tu, hata decision ijatoka, umeshakataliwa. Yaani kemea roho iliyokaa kwenye uso wako. Uso wako utakaswa kwa damu ya Yesu. Uso wako uoshwe kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu itakase uso wako. Uso wako upate kibali na neema machoni pa watu. Omba hicho kitu. Omba hicho kitu. Omba hicho kitu. Wanakukataa tu bila sababu. Mchumba anakukataa tu bila sababu. Anakuona mbaya, anakuona ufai. Hiyo roho imekaa kwenye uso. Unaenda kwenye interview unaonekana mbaya. Unaenda ofisini wewe unaonekana mbaya. Kemea hiyo roho iliyokaa kwenye uso. Uso wako umetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iliyokaa kwenye uso. Roho iliyokaa kwenye uso zao. Na I command right now in the name of Jesus. Come out. Come out in the mighty name of Jesus. Roho iliyokaa kwenye uso. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Come out. Come out in the name of Jesus. Come out. Roho ulikaa kwenye uso. Kama mtu anaonekana mbaya. Anaonekana mbaya kwa bosi. Anaonekana mbaya kwa mume wake. Anaonekana mbaya kwa mchumba na kadhalika. Hiyo roho. Kemea hiyo roho. In the name of Jesus. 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 Come out. Come out in the mighty name of Jesus. Hiyo roho. Hiyo kaa kwenye uso. Kemea hiyo roho. Uso wako uwe na utakaso kwa damu ya Yesu. Uso wako uwe na kibali machoni pa watu. Uso wako uwe na kibali. Uso wako utakaswe. Uso wako uwe na nuru. Kwa jina la Yesu Kristo. Uso wako uwe na nuru. Kwa jina la Yesu Kristo. Uso wako uwe na nuru sasa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Uso wako uwe na nuru. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Uso wako utakaswe kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Uso wako utakaswe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Uso wako uoshwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila magonjwa ya uso, chunusi zisizokoma, kwa jina la Yesu Kristo ziyeyuke. Uso unatakaswa kwa damu ya Yesu. Uso unatakaswa kwa damu ya Yesu. Uso unaoshwa kwa damu ya Yesu sasa. Uso unaoshwa kwa damu ya Yesu. Uso wako unaoshwa kwa damu ya Yesu, unatakaswa sasa. Yesu anatakasa uso wako. Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Uso wako unatakaswa. Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu. Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu. Uso wako unatakaswa kwa damu ya Yesu. Ombea uso wako mama. Ombea uso wako baba. Utakaswe sasa. Utakaswe sasa. Sema yote utakapokwenda utapata kibali. Sema yote utakapokwenda utapata kibali. Neema itakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ombea uso wako. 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 Ombea sasa. Ombea sasa. Ombea sasa. Ombea sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Mama ombea uso wako. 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 Ombea uso wako kwa damu ya Yesu. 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 Ombea uso wako. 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 Ombea uso wako kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Ombea uso wako. Ombea uso wako. Ombea uso wako. Ombea uso wako. Ombea uso wako kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu utakasa kwa damu yake. Yesu utakasa kwa damu yake. Utakaswa kwa damu ya Yesu. Utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu atakase uso wako. Tuombe na kinywa pia. Ukile tuliombea lakini tuombe tena. Kinywa chako. Unaweza kama ongea vizuri tu afu mtu anachukua umeongea vibaya kwa hasira na kadhalika. Lakini umeongea kwa upole, kwa toni nzuri. Ombea kinywa chako. Yesu, gusa vinywa vyao. Yesu, gusa vinywa vyao sasa. Viguse vinywa vyao. Viguse kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Gusa vinywa vyao. Gusa, ombea kinywa chako mama, ombea kinywa chako, ombea kinywa chako, ombea kinywa chako, ombea kinywa chako. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu. Yesu. Takasa vinywa vyao. Takasa vinywa vyao. Takasa vinywa vyao. Maneno yao yakapata kupata kibali mbele zako na mbele za watu. Maneno yao yakapata kupata kibali mbele za watu na mbele yako Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mama ombea kinywa chako. Usikubali maneno ya uongo kaka kwenye kinywa chako. Usikubali. Shetani kaka maneno ya uongo kwenye kinywa chako. Usikubali, ombea kinywa chako. Kikapata kupata kibali. Kila maneno utakuwa unayatoa, yanatoka kwenye kinywa chako. Yakapata kupata kibali kwa mumeo, kwa mkeo, kwa mchumba wako na kadhalika. Kwa nao kuzunguka, ombea kinywa chako. Ombea kinywa chako. Ombea kinywa chako kapata kupata kibali. Kinywa chako kapata kupata kibali. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la kinywa chako kapata kupata kibali. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako akapata kupata kibali machoni pa bosi wako. Mwingine tunaongea kawaida na bosi wake, lakini bosi anaona umemjibu vibaya, umemjibu harsh. Hebu umemjibu vizuri. Ombea kinywa chako. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Kinywa vinywa vyao vimetakaswa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu itakase vinywa vyao. Damu ya Yesu Kristo itakase vinywa vyao. Damu ya Yesu Kristo itakase vinywa vyao. Vinywa vyao vitakaswe kwa damu ya Yesu. Vinywa vyao vitakaswe kwa damu ya Yesu. Vinywa vyao vitakaswe kwa damu ya Yesu, vifanywe upya. Vifanywe upya, vinywa vyao vikanene kweli tu. Vinywa vyao vitakaswe kwa damu ya Yesu Kristo. Vinywa vyao vitakaswe kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Thank you Jesus. Amen. Kwa tuombe roho nyingine, tuombe kitu kingine. Kuna watu wengine wana madeni kwa kweli. Hajui imekujaje. Unashangaa tulikuwa na kopa hivyo. Weka nyosha mkono wako. Mkono wako wa kulia. Yesu, ninakemea kila roho za madeni. In the name of Jesus. Zilizokaa kwenye mikono yao. Kwa jina la Yesu Kristo.
wewe roho madeni kwa jina Yesu Kristo. Mama weka mkono wako hivi, baba weka mkono wako namna hii, mkono wa kulia. Ambao unapokelea fedha. Command hizo spirit right now na command hizo roho za madeni zizo kaa kwenye mikono. Hela zigirikane zinako kwenda. Command hizo spirit in the name of Jesus. Come out. Come out. Roho za madeni zizo kaa kwenye mikono. Na zi command sasa. Moto roho mtakatifu upite kwenye mikono yao. Moto roho mtakatifu upite kwenye mikono yao sasa. In the name of Jesus. In the name of Jesus, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye hiyo mikono. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mikono hiyo sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye hiyo mikono sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mikono hiyo. In the name of Jesus, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mikono sasa. Kama umeme, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye hiyo mikono. Kila roho za madeni zilizokaa kwenye hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Chomoka ondoka. Moto wa Roho Mtakatifu unapita kwenye mikono, unapita kwenye mikono, pita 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 Roho Mtakatifu. Pita kwenye mikono yao. Pita kwenye mikono yao. Pita kwenye roho za madeni. Ziondoke, ziondoke, ondoka, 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 ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za madeni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kemea hizo roho, amuru hizo roho ziondoke kwenye mikono yako. Roho, unapata fedha, zinasambaratika, unatumia ovyo. Unapata fedha za kutosha. Lakini unajui zinaenda wapi, unatumia ovyo. Kemea hizo roho. Kemea hizo roho zizo kaa kwenye mikono yako. Kemea hizo roho, kwa jina la Yesu Kristo. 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 Ulikutana na mtu njiani akakushika mkono akakusalimia kushika mkono. Na tangu siku hiyo fedha zako hazijulikani zinako kwenda. Unapata fedha zinapotea tu hujui zinako kwenda. Kemea hiyo roho iliyokaa kwenye mikono. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Come out in the mighty name of Jesus. I command you evil spirit. You roho ya madeni I command. Kwa jina la Yesu Kristo hiyo kaa kwenye mikono hiyo. Right now. In the name of Jesus, come out, come out, come out in the mighty name of Jesus, in the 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 name of Jesus. Hiyo roho ya madeni, haina mamlaka, haina mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, haina mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia mikono yako. Achia uchumi wako. Kwa jina lipitalo majina yote. Thank you Jesus. Amen. Tunauma. Weka mkono unapouma. Weka mkono unapouma. Yesu, wewe ni Mungu, unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yesu, udhaifu wa kila namna. Magonjwa ya mara kwa mara. Magonjwa ya kila namna. Magonjwa ya kila namna kwa majina yake. Magonjwa virus yote, hepatitis A, B, C, D na kadhalika, hepatitis, I command you right now in the name of Jesus, come out. Hepatitis, I command you right now in the name of Jesus, come out. Una mamlaka, achia mili yao. Hepatitis, achia mili yao. HIV, achia mili yao. Cancer, achia mili yao. Pressure, achia mili yao. Magonjwa ya moyo, achia mili yao. In the name of Jesus, kila magonjwa ya moyo na ya command sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, huna mamlaka, chomoka. Come out. Come out. Weka mkono mama unapoumwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea hapo sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Sema nayo mimi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inatembea. Hapo unapoumwa, iwe ni kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye kiuno, kwenye mabega, shingo, masikio hayasikii, weka mkono wako. Macho, ulimi, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto wako atembei, amefika umri kutembea lakini atembei, mweke mkono kama uko naye hapo. Yesu, miguu ya hawa watoto ikakaze, iwe na nguvu akapate kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto amekuwa lakini fahamu zake zikakaa vizuri, mwekee mtoto mkono wako, mtoto kama uko naye hapo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, fahamu za huyo mtoto zikapate kuwa sawa sawa. Masikio ya huyo mtoto kapate kuzibuka, macho ya huyo mtoto kapate kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama na mtoto haongei, mwekee mkono pia.
amefika umri wa kusema lakini haongei, weka mkono, mkono, mweke mkono kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, gusa vinywa vya watoto. Kwa jina la Yesu Kristo kapate kuongea. Sasa, kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Wakapate kuwa huru. Kila anayeumwa, Yesu, miili yao ikapate kuwa huru. Wale upata ajali mifupa imevunjika, Yesu, mifupa hiyo ikapate kuunga. Kwa jina la Yesu Kristo. Wengine walipata ajali lakini tangu hapo wapata ajali maumivu. Hayo maumivu yakaondoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu hayo kwenye mabega, kwenye mikono, kwenye kichwa, kwenye kiuno, kwenye magoti, kwenye miguu. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Wengine tatizo la mifupa. Ukikaa mifupa unasikia inalia. Kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Come out. Magonjwa kila namna. Magonjwa kila namna. Allergy za kutokula vyakula fulani. Ukila vyakula fulani unapata shida. Kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Na kemea hiyo allergy sasa. Come out. Hiyo allergy ondoke. In the name of Jesus. Come out. With pepper. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya meno. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya fili. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Meno yakapate kuwa sawa sawa. Fizi zikapate kuwa sawa sawa. Magonjwa ya usahulifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Fahamu, kumbukumbu zikapate kuwa sawa sawa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa kila namna hayana mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Magonjwa kila namna hayana mamlaka. Katika jina lipitalo majina yote. Amen. Ngoja tume ndoto. Kuna watu wanaota ndoto za kila namna. Wengine wanaota ndoto za nyoka nyoka. Manyoka, unaota manyoka kwenye ndoto. Inakutembelea na manyoka. Wengine wanaota ndoto za wafu, watu waliokufa zamani. Bibi alishakufa zamani lakini anakutokea kwenye ndoto na kusumbua kulikweli. Mzazi alishakufa na kusumbua kwenye ndoto. Wengine wanaota ndoto za kufanya mapenzi na kadhalika. Unayeota ndoto za nyoka, weka mkono tumboni. Kwa kitovu. Alafu unayeota ndoto za kufanya mapenzi, weka mkono wako kwenye tumbo, tumbo chini ya kitovu. Unayeota ndoto za wafu, weka mkono wako kwenye kifua. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea hizo roho za nyoka. Chomoka kwa jina la Yesu. Kile roho ya nyoka iliyokaa kwenye tumbo, iliyokaa kwenye miguu, iliyokaa kwenye kichwa, iliyokaa kwenye mikono, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya nyoka. Paka imedevelop, kuna ingine imedevelop. Kwa mba tokiona nyoka hata kwenye TV, kiona nyoka sehemu yote, unaogopa. Kwa jina la Yesu Kristo, I command that spirit of pythons, come out! Come out in the mighty name of Jesus. Yo roho ya nyoka, haina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huna mamlaka wa nyoka. Chumoka kwa jina la Yesu Kristo. Chumoka kwa jina wa roho ya nyoka. Roho za wafu, kwa jina la Yesu Kristo hazina mamlaka. Hizo roho za wafu hazina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho za wafu hazina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka roho za mauti. Chomoka roho za mauti. Chomoka roho za mauti. Chomoka roho za ajali. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Aiondoka. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Hizo roho hazina mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Zinavunjika. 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 Zinaachia. Roho za nyoka. Roho za mbwa. Roho za paka. Roho za panya. Roho za kila namna ambazo zinakutokea kwenye ndoto. Kwa jina la Yesu Kristo zina mamlaka. Vunjika, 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 vunjika. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye mwili wake. Vunje hizo roho. Zinavunjika sasa. Zinaondoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho zivunjike. Zinazo kutembea kwenye ndoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Come on.
in the mighty name of Jesus. Hizo roho zifunjike. Roho za wafu. Roho za nyoka. Roho za kufanya mapenzi kwenye ndoto za majini mahaba. Roho zote. Kwa jina la Yesu Kristo. Ziondoke. Ondoka. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, achia roho zao, achia maisha yao, achia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, come out in the mighty name of Jesus. Hizo roho za ndoto, hazina mamlaka, katika jina lipitalo majina yote. Thank you Jesus. Amen. Roho za hofu, tukemee roho za hofu, tukemee roho za hofu. Weka mkono kwenye moyo. Lord Jesus, Lord Jesus, tunakemea roho za hofu. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Kila roho za hofu tunazikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hofu ya kila aina. Hofu ya watu. Hofu ya magonjwa. Hofu ya maisha. Hofu ya future. Hofu ya kila namna haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, hizo hofu ziachie. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Unatafuta kazi, unatafuta kazi, Yesu akupe kibali na neema ukapate kupata kazi katika jina la Yesu Kristo. Sema yote utakapo apply kisomo kizuizi cha kukukataa. Yesu akapata kukupa kibali. Ukapata kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, ukapata kupata kazi. Ukapata kupata kazi. In the name of Jesus. Yesu akupe kibali. Neema ukapata kupata kazi. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ukapata kupata kazi. Ukapata kupata kazi. Ukapata kupata kazi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukapata kupata kazi. Ukaajiriwe. In the name of Jesus. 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 Ukapata kupata kazi. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ukapata kupata kazi. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Katika jina Yesu. Mungu akufungulie milango ya baraka katika maisha yako. Wewe na familia yako. Mungu akufungulie milango. Mungu akufungulie baraka. Katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wapati watoto. Haja conceive, weka mkono wako tumboni. Niombe na nyie pia. Yesu, gusa matumbo yao. Ukapate ku conceive. Ukapate kupata mimba. Na ukapate kuzaa watoto wakiwa wazima. Yesu, bariki matumbo yao. Fungua matumbo yao. Fungua matumbo yao. Fungua matumbo yao. Kwa tusome hapa. Kabla tujamalizia. Kwa tusome hii. Zaburi 128. Zaburi 128. Zaburi 128. Kwa tucheki hii. Ok. Inasema Zaburi 128. Tutasoma yote. Anasema hivi. Heri mtu, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Tatu. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo
yule amchaye Bwana. Utasoma mpaka chini. Kwa Mungu atambariki mkeo. Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao. Maana yake utazaa. Oh, haleluya. Yesu, kama jinsi neno lako linavyosema katika Zaburi 128 kwamba watoto wako utawabariki na wake zao, maana yake wakina mama wala kutumaini wewe watazaa kama mzeituni au mzabibu unaozaa sana. Yesu, bariki matumbo yao. Akapata kuzaa mapacha mapacha, akapata kuzaa double double. Katika jina la Yesu Kristo, watoto wakiwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa sababu Mungu umesikia. Umesikia Bwana Yesu. Thank you Jesus. Amen.